Nataka usome maisha na marehemu. Tarehe 5 mwezi wa 6 2025 na maana 2025 hotuba fupi ya marehemu. Marehemu alijulikana kwa majina ya Idi Mwenebyake Kiza wa jamaa la Babongwe Bashilolonga, nyumba ndogo ya Bashikwa Chunda. Marehemu Mango ilambo Jose. Ona maliza huko afu tarudi. Baba wa marehemu anaitwa Kiza Fataki. Mama wa marehemu anaitwa Honorina Idi wa jamaa ya Bashalangwa Bashiakela, nyumba ya Benga. Kuzaliwa, marehemu alizaliwa Kazimia pale Kongo mnamo tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka wa 1998. 1998. Elimu ya marehemu. Marehemu alipata diploma kwenye fani ya ualimu pedagogie pale Lycée de la Paix. Kuoa, marehemu alioa mke mmoja aitwaye kwa jina la Carolina Aochi wa jamaa ya Bashama Kolo, nyumba ya Ombe Bashia. Walibahatika kuzaa mtoto mmoja wa kiume aitwaye kwa jina la Kiza Idi. Kazi alizozifanya marehemu. Marehemu alikuwa fundi cherehani. Sababu ya umauti, marehemu amekutwa ndani amejinyonga. Jumla ya miaka, aliishi miaka 27. Asanteni kwa kunisikiliza. Manano ide village wa elo ya Mtoba na beno bose mwaro wacu ano mushiyane mimba mushiyane kimya Mungu byotenda bamane byabo bino namwe miweti miomo obale ano twanjibocha ale dezone wa nomboka enomboka yasakelwa emo na onu mweti mwane mboka taleo ewana kazi ili wanachinge shida monacho tenda limbo na wawela manda ono icho chiwabile anu yalela ki ubu wana miweti miomo tunapenda kuwaelezea kwa ajili ya msiba. Tunatawa hapa utaratibu. Baada ya hapo kijiji kinasema neno la mwisho. Wa kwanza tunayekaribisha hapa ni mama de zone wa zone ya 10. Karibu mama. Jamani, poleni na msiba. Mbona hamuitiki? Basi ngoja tuseme kwamba tuna masikitiko makubwa kwa hili ambalo limetokea hapa.
Lakini mbele ya kuendelea, tuna viongozi wengine ambao wametoka kwenye mazone mengine. Tuna kiongozi wa zone ya 14, Mama Faila yuko hapa, anaweza kusimama wamuone. Na tunajua kwamba hapa kuna madevilaji ambao wametoka kwenye mazone mengine. Wote tujipe pole kwa hili ambalo limetukuta hapa. Na tuna mwenyekiti wa kambi, na yeye yuko hapa, alikuja kulia pamoja na sisi kwa hili ambalo limetukuta. Mimi sina mengi sana kwa sababu hili ambalo limejitokeza hapa limetupa kama changamoto kubwa na ni mshangao mkubwa. Labda ambalo tunaweza kusema, sisi hatuwezi kuhukumu kwa sababu tunajua kwamba hukumu ni ya Mungu. Lakini labda la kusema ni kukumbusha jamii yote ambayo uko hapa kwamba tuwe tunachukua maamuzi ambayo yako sahihi kabla ya. Tuko wote jamani? Kwa sababu kama ni shida, watu tuna shida za kutosha. Watu tuna matatizo mengi tu. Lakini ambalo ninaweza kuwatangazia kwamba usichukue maamuzi ambayo yatawaliza watu na kuona ya kwamba umepotea mazima. Na kama mnaona watu tunalia sana hapa, ni kwa sababu ya hili. Lakini labda hapa tungesema kwamba Bwana Yesu asifiwe, hatungelia kama hivi. Na ndizo sababu za kutangaza kwamba muda wowote mjue kwamba tuna kifo. Na usikubali shetani akunongoneze, hapana. Mengine tuwe tunakataa. Sijui nimeeleweka jamani? Tuchukue maamuzi ambayo yatakuwa sahihi. Hata kama tutalia, tutajua kwamba siku moja tutakutanana. Lakini kuchukua maamuzi ambayo watu wanalia sana, wanaona kwamba hili limepita kabisa. Na ndizo sababu mnaona kwamba hapa kuna kilio kikubwa sana, kwa sababu tumehuzunika kufatana na kazi zote alizozifanya. Hakuna hata kazi moja ambayo imetangazwa hapa. Na ndizo sababu tunalia, tunahuzunika. Tunaona kwamba tumepoteza kabisa mazima. Kumbe wewe ambaye uko hapa uko mzima, chukua maamuzi ambayo yako sahihi. Asanteni sana kwa kusikiliza. Karibu viongozi. Wechi yo moronge sawa wechi wese hili kikupe, lakini sio tenda ina kiongozi wanaoshitende. Karibu Benumi wechi miyo molonge ndio ese bitwa bwelwa kama the unity group pechu ikonde eshilemwe wana ono maremu wetu ashika bechu hano na bibyo tolena menge ya kolo manga sana kama mulwete hata bano bana bose hano ba eke hano bose bale bana bashi eke mwewa na ono maremu wetu atushika hano na ete Biblia biatenda mango bange bamanga bana baitota tocha mbona kadafe bino ete Biblia biatenda mtose olia ete batenda de village ete bila Yuda bya ulo inyonga ele eto alo sababisha kabisa Yuda a osati kakelwa ni atoma momona kanisa taya ola hano yeta huduma yose helia ya ifata na achi mutumi aho no maremu weto hano Benumi wechi kwa hiyo tolena menge ya bolo manga sana ya toma kanisa ochwe ibahano, lakini becho ete konde ya ze unity eshile mongozwa na ono maremu wetu watoshika hano. Basi tamona taole ginsi tu lazima tole etendo kocheto ete bino bya toshika hano. Benumi wechi ni omolonge
Nikweti. Wanafunzi bana kia wanafunzi bana. Ni omolonge. Hiyo omongeano yala mbochi wa Idi. Omongeano yala mbochi ya Idi. Balo pokea wa lycée anja 2016 mpaka 2020 tunapata na ke diplome. Ile kwamba ni we nyane promotion ina matukio mabele no changa mamumiza ine manga sana. Tukio ya kwanza yalo watu mwanafunzi mtu mzima walo ila Ontaro 2022 alo Ontaro mtuamia 24 ni we atereza ibi alo ojo mwambaka wanse abilo to mwanafunzi shimona ononge to mwanafunzi aongea sangwa ainyonga mwenyewe. Kwa hiyo vivyo wale matukio mabele mamozidi imba bobebe manga sana obanda nono weto mwanafunzi watoshika nusu na oniawa wetu wanafunzi twamona bope tulena eto emo ya balimu bose nkambi yanja 2011 mpaka 2025 twashirikiana obanda ni londa nyumba yono to mwambaka ili twayo shika lakini ano shiline mwenyewe nile nabilombo chibanane ba tumushirikiana nabo obalimu bose bakambi na tena ni we karibu viongozi wetu wa huduma ya fera ichangana muda wao sema ni weti sawa notenda Kiswahili kubakaloma manga baungwe naenda kusoma hotuba fupi ya marehemu. Sisi ambao tumesimama hapa ni umoja wa Union de Pedagogue. Kwa lugha nyingine naweza nikasema watu tuliosomea walimu hapa kambini Nyarugusu. Waheshimiwa walimu, wanafunzi wenzangu, familia ya marehemu na wote mliofika hapa, kwa huzuni na masikitiko makubwa sana tumesimama mbele zenu leo kuzungumza kwa niaba ya wanafunzi wenzake, tukimkumbuka na kumwaga rafiki tena ndugu yetu mpendwa tulie mfahamu kwa jina la Idi Juma. Ni vigumu kueleza machungu tulio nayo mioyoni mwetu. Idi Juma hakuwa tu mwanafunzi wetu, bali alikuwa rafiki wa kweli, mtu mwenye moyo wa kusaidia na aliyejaza maisha ya wengine kwa furaha na matumaini. Sote tunamkumbuka bidii yake darasani na utu wake kwa kila mtu aliyekutana naye. Kuondoka kwake ni pengo kubwa ambalo halitazibika kirahisi. Tutamkumbuka daima kwa mema yote aliyotufanyia, hata katika kipindi chote tulichokuwa naye. Tunasema pumzika kwa amani ndugu yetu Idi Juma, utabaki mioyoni mwetu daima. Kwa niaba ya uongozi wa Union de Pedagogue hapa kambini Nyarugusu, chini ya mwenyekiti Levis Kashin, asanteni sana. Na mwami weti longe ndio mimi niliyesimama mahali hapa ni tayere mwenzake wa ndugu Idi Juma. Hapa tunasoma historia fupi ya maisha ya marehemu aliyetambuliwa kwa jina la Idi Kiza Juma. Marehemu tulimtambua kwa jina la Idi Kiza Juma. Marehemu tulimpokea kwenye ofisi yetu ya ushonaji mnamo tarehe 4 mwezi wa 7 mwaka wa 2024 hadi tarehe 4 za mwezi wa 6 mwaka 2025. Yaani marehemu kwa kazi yetu pale ofisini kwetu tumeishi naye katika muda wa miezi 10. Utendaji kazi wa marehemu:
Marehemu katika ofisi yetu aliwajibika kabisa kikamilifu, na tulishirikiana naye kabisa kwa kila kazi iliyojitokeza kwenye ofisi yetu. Na marehemu hakuwa tu mshonaji wa kawaida, hapana, bali kwenye ofisi yetu alikuwa na cheo kama vile katibu wetu wa ofisi. Kwa hiyo sisi kama vile mafundi cherehani wenzake tuna masikitiko makubwa sana ya kuachwa na katibu wetu, fundi mwenzetu ambaye alikuwa mtu anatufariji sana. Yani Iweti Longe, neno kutoka vijana wa kijiji. Vijana wa kijiji.